Basi picha linaanza hapa. Palikuwa na mwalimu mmoja ambaye basi alikuwa anawasimulia wenzie ofisini kuhusiana na mwanafunzi ambaye alitakiwa kuhamia katika shule yao. Inasemekana huyu binti ndiye ambaye huwa anawahudumia wenzake kuwawekea chakula mchana. Rafiki yangu ameniambia kwamba kila mwanafunzi ambaye amewekewa chakula na yeye huwa anakufa. Lakini pia ni binti wa ajabu kidogo, anapokwenda katika mbio na wenzie, wenzie wote huwa wanapata magonjwa ya ajabu ajabu tu. Yani ukijihusisha na yeye tu, hata ukimgusa tu kidogo, umekwisha. Yani unaambiwa watu wote waliohamishwa katika shule yake mara ya kwanza waliama wenyewe. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tumeambiwa kwamba anahamia katika shule yake. Basi miskimu akasema, lakini sasa tunafanyaje? Mimi nafikiri hizo zitakuwa ni tetesi tu. Haiwezekani. Hapana, sio tetesi. Nakwambia tena kuwa makini sana. Maana yake wewe ndio mwalimu wa darasa. Lakini labda pengine hivi vitu vilitokea zamani tu jamani. Tutaweza kuona pia na sisi wenyewe kwa macho yetu. Sasa lakini pia kitu kingine ni kwamba hata wakati mwingine walimu wake walikuwa wanasema pana rafiki mmoja ambaye basi naye pia alikuwa anamfundisha masomo ya jioni. Unaambiwa ukweli ni kwamba watu wote ambao walikuwa wanafundishwa naye masomo ya jioni na wenyewe pia wote walipoteza maisha. Kama kuna kipindi fulani kuna mwalimu mmoja inasemekana alikuwa anafundisha masomo ya mchana. Yaani baada ya wewe mwanafunzi tu kuingia darasani, basi wewe mwalimu akaanza kukohoa. Basi hivi ndivyo inavyosimuliwa kwamba wewe mwalimu alikohoa, alafu hatimaye naye akafia hapo hapo. Huyo mwanafunzi mwenye mikosi namna hii ni nani? Ndipo sasa mwalimu huyo akasema, sasa kama anahamishwa hapa itakuwaje? Leo ndio siku ambayo mwanafunzi huyo anatambulishwa hapo darasani. Mwalimu wa darasa akamkaribisha binti huyo, jina lake anaitwa Mina au Kwon Mina. Akati alipokaribishwa ni mwanafunzi mmoja tu alipiga makofi. Na mwanafunzi huyu ni kwa sababu walisoma wote shule ya msingi. Jamani, mimi kwa kusema ukweli ni binti mmoja hivi, napenda sana ushikaji, lakini pia nakuaga na mikosi hapa na pale. Mara nyingine naanguka ovyo. Basi mwalimu wa darasa akasema, basi Mina, nenda kaketi . Sasa cheki mwalimu alivyokuwa anaogopa. Yaani ana hofu baada ya zile story. Wanafunzi wakaanza kuambia, cheki wanavyosogea, cheki. Wanafunzi wakaanza kuambia na hivi mwalimu atakuwa anazijua zile tetesi ambazo tumezisikia na sisi. Hatimaye mwanafunzi huyu Kwon Mina alijua yanayoendelea. Basi yule anayegeuka nyuma namna ile ni kijana anaitwa Dawon. Mshikaji ambaye amesoma na huyu binti alipokuwa shule ya msingi. Karibu sana, sinema hii inaitwa Love School. Moja kati ya sinema nzuri sana kama umemisi za kishule shule. Basi nimekuletea za kishule shule. Kama kawaida, Dawon akawa anamsaidia binti Kwon Mina kumfungia begi lake. Maana yake binti mara kwa mara ana uzembe wa namna hiyo. Na wewe bwana, unajua sijakutandika siku nyingi ndio maana unanzoea. Wewe unafanya nini wewe? Asa katika shule za wenzetu wanafunzi huwa wanakuzwa katika fani mbalimbali. Moja ya fani hiyo ni pamoja na fani ya utangazaji. Kwa hiyo wametengenezewa kabisa studio. Yaani hiki ni kitu wanajifunza wakiwa shule ya sekondari. Achana na mambo usije umalize shule halafu ukienda chuo ukasomea utangazaji. Hapana, ni vitu ambavyo wenzetu wanajifunza tu kama masomo mengine. Kwa hiyo katika somo hilo la mambo ya utangazaji au mass communication, akaja sasa kijana Dawon. Jamani, nimemleta mgeni hapa, anaitwa Kwon Mina. Wakaanza kuambiana, huyu sio yule msichana ambaye tuliambiwa na mikosi. Jamani, tumeamua kwamba ikiwezekana aungane na mchepuo huyu. Lakini bado sisi hatujakubaliana na hilo. Inabidi tufikirie pia, tujadili kwanza. Kuna shida gani kwani kama nikijiunga? Si kama tunakataa ujiunge, lakini inabidi kwanza tufikirie. Jangsan, ni kitu gani kimekupata mzee? Mbona ghafla tu kama anamkataa binti? Basi huyu kiongozi ambaye ndiye kiranja akasema, lakini pia tunaona kwamba hapa palikuwa na interview ya Ruon. Sasa inakuwaje, tunaonaje labda pengine Mina angemfanyia Ruon hiyo interview? Mara ya mwisho mimi bana kumwambia Ruon kuhusiana na interview alinifokea mimi nikasema. Huyu naye akasema, mimi nilivyomfuata alinijibu vibaya. Kimyang na wewe? Ba mimi alisema ataniua. Nikitokea tena akiniona ataniua. Sasa mnaonaje kama basi Mina akienda kufanya naye hiyo interview? Alafu kama atafanikiwa, basi tumkubalie ajiunge katika mchepuo wetu mambo ya mass communication. Huyo kijana ambaye basi anajulikana kama Ruon, ndio huyo hapa. Ni moja kati ya kijana ambaye shule inamtegemea. Unajua kuna wale wanafunzi ambao
wanakuwa wako vizuri sana katika mambo mbalimbali yanayohusiana na michezo. Kwa hiyo basi unapozungumzia mchezo unaitwa rugby, huyu kijana ndio kijana mahiri ambaye anaiwakilisha shule yake katika mashindano mbalimbali ya rugby. Na kama unavyojua mtazamaji, Wahindi ndio wanacheza sana rugby. Kwa hiyo ni ngumu kukuta katika mataifa kama Korea eti kuna watu wanaocheza rugby vizuri tena kwa ushindani. Kwa mwanafunzi alikuwa anaiwakilisha shule vizuri sana. Kwa mina basi alipatiwa lile jukumu la kuhakikisha ataenda kumfanyia mahojiano huyo kijana ambaye anaitwa Rowan, ndo huyo hapo. Kama jinsi ambavyo unaona ni kijana ambaye kusema ukweli mademu walikuwa wanampenda kinoma yani. Oye, inakuaje mwanangu? Yaani umeshindwa kulenga kabisa. Sasa hii ni saa yake tu waga anafanyaga rehearsals na nini. Aya, kaja binti mmoja. Basi hapo Kon Mina akawa anaangalia yule binti anavyomhudumia. Huyu binti aliyemkuwa anamhudumia anamuuliza vipi? Rowan, unataka maji? Huko Kon Mina na data. Huyo dada ni mzuri jamani. Mambo kama haya. Basi kijana anahudumiwa alikuwa anaheshimika sana na wanafunzi wenzie, kwa sababu hata walimu walikuwa wanamheshimu kwa sababu ni kijana ambaye yani kutokana na kipawa alichonacho. Yani ni wale vijana ambao hata kama akishindwa masomo shuleni atakuja kufanikiwa katika ile eneo, kwa sababu alikuwa yuko vizuri, yani anaenda kushindana na hajawahi kushindwa. Basi kwa sababu Kon Mina alikuwa amekaa nyuma ya yule kijana kule, basi Rowan akamwambia, "Oya, sepa basi ondoka hapo." Sasa binti aelewa. Wewe uelewi? Umeambiwa sogea hapo, unajifanya uelewi, wewe unajuelewi kitu gani? Toka hapo. Akafukuzwa. Binti kutokana na kufokewa aliogopa sana. Ilibidi kwenda kukaa mbali kabisa. Sasa baadaye yule Rowan yuko mapumziko. Akamwambia, "Vipi, una muda wa ziada kidogo tuzungumze?" Akasema, "Hapana, sina muda wa ziada." Unajua mimi na wewe tuko darasa moja. Nimeona nije hapa kwa ajili ya kukufanyia ile interview. Tuko darasa moja? Wewe ndio yule mwanafunzi ambaye umehamishwa shuleni kwetu. Sasa swali la kwanza, kijana akao yuko busy kama asikilizi. Binti akatafakari. Akamwambia, "Inaonekana basi utakuwa umechoka sana, inashangaza. Hilo ndio swali la kwanza au?" Unaonekana wewe ni mbunifu sana. Binti akasema, kwa kweli kwa jinsi ulivyo na mapozi, sioni kama hii interview tunaweza kufanya." Akaamua asepe zake. Jamaa kadata na ile movement ya yule dada kwenye kujiamini kwake, kwa sababu mademu wengi pale shule wanamzimikia. Afu wanamnyenyekea sana. Kwa hiyo akamwambia, "Hebu subiri kidogo. Naona kwa jinsi tu nilivyokuona hii interview itabidi ifanyike." Sasa kuna watu walikuwa wanacheza kidogo kitenesi kikawa kinakuja upande huu. Jamaa ikabidi kumuokoa huyu binti Kon Mina kwa kukinasa kile kitenesi. Sasa mtazamaji, kwa kawaida huaga wanavaa gloves. Haitakiwi ukinyake bila gloves. Kwa hiyo hapa Rowan akawa naye amepata jeraha kwenye mkono. Kama unavyojua mwanafunzi shule nzima, kuna tetesi kwamba ni mtu mwenye gundu. Yaani ukikaa naye karibu kuna bali litakupata. Sasa angalia kinachofuata. Akatoka mwanafunzi mmoja kutoka kule uwanjani, akaenda kwenye kituo cha mule ndani cha utangazaji. Akaanza kusema, "Rowan amepata ajali." Pata ajali kutokana na mwanafunzi mgeni ambaye anaitwa Kon Mina. Yeye ndo amesababisha hiyo ajali. Basi Rowan atakuwa ameumia sana katika sehemu ya mkono wake. Jeraha hili litaweza kumsababisha asifanye chochote katika miezi michache ya mashindano ya mchezo wa rugby. Huko ofisini wakasema, yule mwalimu aliyokuwa anawapigia story wenzake, unaona? Akasimama akasema, "Haya, mnaona? Kuweni makini." Basi mwalimu wa darasa ndo ana data maskini na hatari. Hatimaye basi akaingia mwanafunzi mmoja mkorofi sana. Mwanafunzi huyu jina lake basi anaitwa Juha, huyo hapo. Huyu mwanafunzi mmoja kati ya wale wanafunzi ambao yani ni wale wanafunzi wa babe. Ukimletea za kuleta mwamba anapigana kinyama. Yani ni balaa. Ni wale wanafunzi wa korofi. Kwa hiyo basi akisogeaga tu hivi na maini, wanafunzi wote wanatulia. Yani hakuna mtu ambaye anataka bifu lake. Ikabidi wanafunzi waanze kuulizana, huyo ni nani? Mbona anaonekana anapendeza sana? Jangijana. Akamwambia, "Huyo si bike Juha." "Kunde wewe kiga kombinare chaja?" "Aya basi, nini ambacho kimekufanya mpaka unachanganyikiwa namna hiyo?" "Tangjang ibon chu xiang putu." "Hivi huyu ataweza kweli kucheza mashindano yanayokuja? Sasa huyu ni mwalimu mkuu ana mind." Akasema, "Daktari amesema kweli ameumia kidogo tu." "Wewe unasema kitu gani wewe? Unasema kitu gani?" "Tangjang isung." Hatuhitaji kupoteza mchezo wote. Sasa Kon Mina naye alikuwa anataka kuja kumuomba Rowan msamaha. Kufika mule ndani akawa anasikia mwalimu mkuu anaongea pamoja na train huyu kijana Rowan. Lakini mzee, si utaweza kucheza tena eh? Basi Rowan akasema, mwalimu mkuu anasema shule yetu inahitaji heshima. Katika mashindano hatua tuliofikia tunahitaji kuwa mabingwa."
Na hii yote inatokana na huyu wanafunzi wa ajabu ajabu. Sio jina lake nani huyo, sio amekuja juzi amehamishwa. Hebu kweni naye makini. Asisogee kabisa karibu na Ron katika kipindi ambacho Ron atakuwa anafanya mazoezi. Ah, basi yule mwanafunzi Ron akiwa anasikiliza pale, naye alimuona binti Konmina na alijua kwamba Konmina amesikia yote, ndio maana Konmina akasema. Kijana au binti Konmina kuonekana kwa masaa kadhaa shuleni. Kwa hiyo ilibidi aende katangazwe ili kusudi basi aonekane. Alikuja kutangaza ni huyu kijana ambaye alisoma naye tangu shule ya msingi, anaitwa Dawon. Au unaweza kutanguliza jina la baba yake, Lee Dawon. Baba yake anaitwa Lee. Wenzetu majina ya baba linakuwa la kwanza, la kwako ndo linafuata. Yaani kama mimi naitwa Michael, basi ukisema Michael Lukindo, basi unatakiwa uanze kwanza Lukindo. Lukindo Michael. Ndio wenzetu ambavyo wao basi wanatamkika majina yao. Unun go aniyanne. Kijana akamfuata binti Konmina akaanza kumwambia, najua hapo ulipokuwa ulikuwa umeketi hapo ulikuwa unalia. Ulji. Basi kwa nini basi usilie kwa kadri unavyotaka? 그런 거 아니거든. Sio hivyo ambavyo unafikiria. Basi binti akamaindi kinyume. Akaama kutoka pale alipokuwa amekaa, kaenda upande mwingine. Moyo wake ulikuwa unauma sana kufuatia mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea na jinsi watu ambao wamekuwa wakimzungumzia kwamba yeye ni binti ambaye amekuwa na mikosi, binti ambaye amekuwa na magundu kibao. Sema mimi sikutegemea nimekuja kuhamia hapa. Alafu tena nina hapa shuleni pia. Tayari hizo tetesi hizo zimeshazagaa kila mahali. Basi yule kijana akamfuata akamwambia, "Hebu lakini wewe hebu niambie tena ulikuwa umeniambiaje?" Sasa binti kidogo naye anakuaga na kawenge fulani. Bili kijana acheke. Akamwambia wewe sikiliza nikwambie. Wewe ni mrembo sana. Basi kumbradhi. Akamwambia, unataka nikwambie siri eh? Kuna siri unataka nikwambie? Basi binti akata nasikilizia. Hapo ndipo ambapo tunakuwa tumeikamilisha episode ya kwanza. Mtazamaji basi tukutane katika episode ya pili. Sinema yetu inaitwa Love School. Moja kati ya sinema tamu sana ambayo basi itakukumbusha wakati wa shuleni na mambo ambavyo jinsi ambavyo yanakwendaga. Angalia katika simu yake paliingia pia messages za aina mbalimbali ambazo watu walikuwa wanamzungumzia vibaya. Tutaendelea katika episode ya pili ufahamu mengi zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea basi baada ya hapo. Asante, tukutane episode ya pili.